Munini wa Rais Rigathi Gachagua na oretie atongeria bakire mara kugioru mwena ngwataniro kenda bomba kuremia bunene mirandi ya weti na mbere kuma kirithirikari nene akiaria mambureni ja gukungura miaka 100 ya kanisa ya Methodist ya Mikumbu ne South Ment Gachagua kinyane akathite tagari ya Rais Ruto ya kureta thirikarine Raila Odinga na njuri yawe kire mambura jaria tate gukinyine mubunge kinya urikuwa kuma county ni Ameru Tibara wa Ekuru Karambuka ile mia wa kuorotu wa Dorothy Muthoni na wagesigo keu Daktari Shadrack Mweti Munini ojo wa Rais Kenya ni akathite ure wari minister woremi medikalento ure akiuga kagita karea ari minister ane aritire ngugi nene na kinye kuoneka mutu gikare ne agutuacho na njirendiku. Kidiki ya dhogyo kungwira miyanke ganarimo ya kanisa MCK Mikumbune. Are atongeri ya kadhumba are omu ninu wa mutongiri wa mwongo Rigathi Gachagua. Agu kareo na bamo ya batongeri ya kumome ya miru na bangi bamiru. Kire ya bunge bamiru barabo nekane ni mbunge wa mwekuru Elizabeth Kairemia. Mbunge wa Korotu Dorothy Muthoni. Na mbunge wa South Ment Daktari Shadrack Mweti. Bangi batoneka na ibruende bagetu marudha rwao. Kwa hija kwa sababu tuko risesi, wametembea na walisema wakona nyingi. Ni atongeri ya baraba rombe tethiri kiri kaunti ya Meru. We pray that they will be covered. Sababu mambo mazuri ya kitoka Meru kaunti yanaenea mpaka Tharaka Nithi. Mema ya kitoka Tharaka Nithi yanakuja mpaka Meru kaunti. Na mabaya vile vile, the vice versa is truth. God is love and Jesus is the Prince of Peace. Na karangu au niombe taira mono, mantoja love, naja peace, na development. Kire siyasa cha dhirikare nene. Atongeri ya barote ruazimione barombi bakinya dhirikare ni ya Kenya Kwanza. Bedhire bagete ya Munini wa Rais Rigathi Gachagua. Baba Raila Molo Dinga to take charge, to tell Junet Mohammed, to tell Gladys Wanga, they must respect the deputy president. Sisi tumewasongea wakaingia kwa serikali, lazima waheshimu bibi wa kwanza katika ndoa hii. Kinginyo maya mutongeri wa mugongo Daktari William Ruto kwambiria kuwata mbaru mutongeri wa chama kya ODM Raila Odinga na ndiye atongeri ya baba kya bari uganio bari nilivyotaja jina moja Raila Amolo Odinga mkanipeleka nyumbani hata nijui vile jaribu nilimuona wakifanya handshake na kucheka na yeye na kula pamoja huko Nyanza. Sasa yupo hata mimi nitasemewa. Si tutakuwa wajinga kusema Raila ni mbaya? Si Uhuru alikuwa amesema ni mtu mzuri? Si Uhuru ni kiongozi yetu? Sisi tukasema ile Uhuru alisema ya kwamba Raila ni mtu mzuri, hata sisi zote tunasema baba ako sawa, tuendelee na yeye. Kire atongeri ya bakire mara ni bore tu kugwatana na kukara nyume ya DP Gachagua kenda bakomba kututira matura jao na mirandi ya weti na mbere kire dhirikare nene. Tukio watu wa hii ya hii yetu yote tuko na kiongozi anaitwa the deputy president Rigathi Gachagua, tumuunga mkono pamoja. Because even before you mtu utwikaga wiende mbele wenda ntubange kana tisa sawa. Kwa hivyo hata sisi tukiwa watu wa hii mlima ni lazima tuunge Rigathi Gachagua mkono aendelee kutuongoza na yeye azunguke hii Kenya yote afanye urafiki na wale watu wengine wote. We saw him yesterday, the entire last week together with his excellency the president uko pande ya Nyanza. Nyanza is solid. Na sisi tunaunga broad based government mkono. Pia huko Luo wakitukana Raila. Not a single one. Sijasikia mkale jinata moja akitukana William Ruto. Sijasikia mkamba hata moja akitukana Kalonzo. Hapa kwetu tu ndio watu wanadanganywa kutukana kiongozi wao. It is only here that people have agreed to be used to cause division within their own region, to fight their own brothers and sisters. But other people don't fight. They stay together so that they protect their interests.
as a region wanapelekana pamoja. Ti Yesu akabere wore mimi thikari nturi na kathine ndipiga chagua akiuga kagite ne kaweka rare obisine na ritaga ngugia webwe kana ora kubatere kinyakethe ne thira gituro obisine arekere ito murungiro waringa bana wakabere wa Meru augete nturi na batugo chokwa ngugine ta mawaziri bange baraba kwethira bagechwero tonya bagachoka thirikari ne naona tumekuwa na viongozi wengi kwa serikali Mheshimiwa Rinturi sidio wengine tunaona wamerudishwa tena akina Kuria si mlifukuzwa kwa serikali na Kuria na wengine tunaona wameingia kwa mlango wa nyuma sasa wao ni advisor kwa president sasa Rinturi anaweza kuwa advisor na kuna wengine ambao wanaenda nyumbani we are very many CEOs ambao wanaenda nyumbani wakati huu I think I know about 8 of them you know viongozi wa mashirika ya serikali hata wao hao wakienda nyumbani na tushirikishwe wengine hii Meru itapotea tunapenda president William Samoei Ruto ni visa sema lakini wa Meru tuko expectant we expect a lot of appointments na watu wote waangalie site. So mimi nataka tu kuona sentiment ya Kiraitu ate sisi wa Meru tunafanya kazi, tunapenda kazi na tunatii tunatii vile tunaambiwa. Rinturi performed beyond expectation. And he just got caught up in this reorganization because of the political dynamics of the country. But it is not because Rinturi failed to perform. Mimi nilifanya kazi na yeye na rais na Rinturi mtoto wetu alifanya kazi vile natakikana. But CS, I want to encourage you. There is always the God of a second chance. Yeah? Na hakuna mlango Mungu anafunga bila kufungua mwingine. We are praying for you. Wish you well, but I want as you walk around in Meru, walk with your head tall. Don't feel like you did anything wrong. It's only that the dynamics went beyond our control, despite your very, very excellent performance in the cabinet. Lakini wewe tulia. Iko Mungu mbinguni. Mudiene mbunge mweti. Na tumite ndipiga chewa kiri mutongiru wa mugongo. Gutegera keni kiandega kia mitongo. Upgrading of mitongo airstrip to an airport. Your Excellency sisi upande huu tunachukua 4 hours kuingia hapa. Tungefurahia kama kuna jambo jeti. Naweza kutoka Nairobi. Inalandi mitungu, inaenda Isiolo, inaenda fare Nyeri, inarudi Nairobi na tutafurahi kwa sababu hatutakaa masaa 4 kwa barabara. Kukuja na gari za zingine, Your Excellency, tunatumia around 15 to 20,000 na unakaa masaa 4. Kama nuka kitu watu wa Meru, si Saudi Meru peke yake, niyo uwanja iwe upgraded kama vile Migori imefanywa bila kuna Homa Bay hata Eldoret kwa sababu tunaumia Your Excellency. Uma mekombone kishigombungi keso vimenti nke report rate toshe wero weekendi rea kwari eto ni motu geng kare.